habari yako mzuri. Unauza kofia, unaweza ni promote jamani. Eh? What? Sitagi. Usitoe. Wache tu ni kuonyesha hata kama ununui mani. Unafanya kuaso tu. God have mercy upon us. Hii inauza 2K. Lakini customer mimi sitagi kukuumiza. Na ndiyo sijakula kutoka asubuhi. Leta 50. Nakuambia? Hapana, wachana naye. Hujaniambia kitu. Support mtu, promote mtu, tunafanya tiki mtu. You playing? What type of playing is this? Hey, uzuri usiseme trusu. Hello? Bari yako? Mzuri. Si unipromote maze, Nione chenye unauza hapo na isikuwa ya wizi uya. Che nikuonyeshe, sijauza kitu kutoka asubuhi. Kama una kazi hii town unaenda nyumbani, hii ndio kazi unafanya sasa na unasema upromote hiyo. Unua haka tu, nipromote jamani, nipromote. Na kuomba tu nipromote. Unua tu. Uze pesa ngapi, Leta 500 jamani, 500. Hiyo pesa ni mingi uya. Kwani ulikuwa umeiba ama haujui price ya hiyo kitu ama? Sawa basi, nitakuwekea na 10 bob. Leta 210. Hautaki? Yaani kusupport mtu ni shida. Nyumba ni 20k. 20k. Nyumba huku ni kuanzia 20k bro. Hey, ni watu wa Kenya wanaishi hapo ndani ama ni watu wa America? Uko unataka aje wewe? Si nimekuambia nyumba ni 20k and above. Ama wache tu ikai. Hii kitu ilianza kimchezo. Unga ikapanda. Mafuta ikapanda. Sukari ikapanda. Chumvi ikapanda. School fees imepanda. Nini mbaya na Kenya? Nini mbaya? Guess what? Nini itapanda? Huku nimeambiwa hadi nyumba ya kuku ni 5,000. Rent ya nyumba ni 20k and above. Alafu hiyo nyumba ya kuku hadi ziwezi toshia hapo. Iko 5,000. Tapata wapi hiyo 1,000 kweli? What? Nikunoma man. Nikunoma. Nikunoma.